nami Abdelrazak Ingutia. Kama kawaida huwa siko peke yangu lakini leo hii dada yetu Fatma amepata dharura kidogo ikabidi basi atuondokee lakini inshallah tutumai kuwa sehemu ambayo yupo anajiweka katika hali ya usafi na kutimiza mikakati ya kujikinga na maambukizi ya coronavirus. Na wewe pia nyumbani natumai afanya vile vile na ukitaka kukutana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook au katika mtandao tukutana nasi katika @nashidy254 kwenye Facebook, Twitter na Instagram nami na nafahamika kama @officialrazaki. Y254 pia inapatikana katika katika ukurasa wa facebook kwa hivyo ingia pale rusha komenti yako maswali yako alafu inshallah tutakuwa wenye kuyajibu kabla hatujaendelea na kipindi chetu cha leo ningependa ni kuhusiana na mambo ambayo kuhusiana na information ambayo inatolewa kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus na hii ni kutoka kwa Cabinet secretary wa afya ambaye anafahamika kama mutahikagwe anasema kuwa wale wauguzi ama watu ambao wamepatikana kuwa wakona coronavirus ambao ni saba wameendelea katika matibabu yao na wanafanya vyema na pia ndani ya siku moja iliyopita ama ndani ya 24 hours ambayo imepita ms ya health pia imesema kuwa watu nane wamekuwa wenye kufanyiwa utafiti na kukaguliwa na pia wakapatikana kuwa hawana magonjwa haya ugonjwa huu wa coronavirus na pia uh, kumetolewa ama nambari contacts ama nambari 44 ambayo itatumika ili watu wawe wanayatumia katika kufuatilia mambo ya coronavirus kama vile watu wale saba ambao wanakuwa monitored alafu pia serikali imesema kuwa kutakuwa na siku kumi na nne ambazo wananchi wote wanafaa kukuwa katika hali ya kutengana na ku na kukaa mbali na kutangamana na wengine ili kuzuia kuambukizana kumbu na ugonjwa wa coronavirus pia kuna watu watatu ambao wanangojea matokeo ya ukaguzi wao ili kufahamika kuwa wanao ugonjwa huo ama hawana katika hospitali ya mbagadhi na pia kesi moja imeweza kufahamika kuwa imetokea kule kilifi halafu pia katika kwa mujibu wa serikali pia matatu zote zinakusudiwa kupunguza idadi za abiria wao kwa asilimia 60 yaani matatu ambazo zinabeba abiria 14 zinatarajiwa kuwa zenye kuwabeba abiria 8 na pia 25 sita psv buses pia zinakusudiwa kubeba abiria 15 na pia zile ambazo zina zaidi ya abiria 30 zinakusudiwa kubeba chini ya asilimia 60 ili kupunguza kutangamana katika public places alafu pia hii itakuwa ni mkakati ambao unatumika katika SGR ambayo itakuwa pia inakusudiwa kubeba chini inakusudiwa kubeba chini ya watu asilimia, kumin, asil, asilimia Pia zote ama sehemu zote ambazo watu wanaweza kuingia na kufanya shopping yao wameambiwa kuwa hakufai kuwa na wachuuzi ama wanunuzi wengi katika sehemu hiyo na pia wanafaa kuwa wachache katika premises ama katika sehemu za uchuuzi na ununuzi wa bidhaa na pia kunakusudiwa kuwa na upangaji wa foleni ili idadi ya watu ambao wanaingia katika sehemu za kufanya ununuzi na uchuuzi pia ziwe zenye, ku, zenye kuwa na watu wachache zaidi alafu pia wanawake wajawazito na pia wazee wanakusudiwa pia kupatiwa kipaumbele wanapoingia katika sehemu za kununua vitu na kuuza vitu alafu pia Uh, hii ni kuhusiana na klabu ama vilabu na pia sehemu zote ambazo watu wanakutana katika kujiburudisha zinafaa kuwa zenye kufungwa baada ya saa moja unusu usiku kuanzia kuanzia monday ama jumatatu tarehe 23 mwezi machi esho pia kutakuwa na shughuli ya usafishaji wa nyumba kwa kutumia vipulizio ama kwa njia ya kiingereza kiingereza inafahamika kama fumigation process ambayo itakuwa inaendelea kesho kuanzia katika Gikomba Market ndio mambo ambayo tumeyapokea kutoka ka, kwa mujibu wa serikali na pia kutokana na kile ambacho amekisema cabinet secretary mutahi kabwe hivi basi ningependa tuingie katika kipindi chetu cha leo na baada yetu ya leo ambayo tunazungumzia ni jinsi ya kujikinga na wambuki, na maambukizi ya coronavirus na pia kuna mtazamo wa uislamu ambao umetolewa na mtume wasallam katika hali kama hizi na hivi basi niko na Sheikh kwenye studio ambaye anafahamika kama shekh hassan kamahea omari ambaye ni mkufunzi katika shule chuo kikuu cha of nairobi na pia uh, yupo katika kamati ya alwahda mengine mm. sheh utatuambia wa ala al karibu sana katika nashid asante sana As asante sana na o, najua bila shaka umenipa mkono naamu. na ni vile tu tume pale wawili pamoja ndio maana nikakubali na vilevile vile pia sikubali singekubali na hapa mfukoni pia na wow, yangu nitasanitize yeah. ni kwa sababu kitu kubwa tunafanya ni kuhakikisha kwa kuwa hakuna kabisa ah, shu, kwanza shukran sana ah, na mwenyezi mungu awabariki na aibariki kbc na wasimamizi wote wa kbc naamu. na hasa serikali tunaipongeza sana serikali huyu waziri mutahi kagwe na. tunakupungia mkono rais wetu uhuru kenyatta tunakupungia mkono kwa na. sababu mumechukua msimamo ambao dini ya uislamu inataka mm -hmm. haya mambo yanayofanywa sasa katika ulimwengu mzima kuhusu coronavirus mm -hmm. yako yote ndani ya quran na ndani ya hadithi sheh kwanza mm. umetaja uh, ume vizuri kusema kuwa yn yani, haya mambo yanapatikana ndani ya hadithi kwanza kiangalia na ndani ya qurani pia Kwa sababu ukiangalia katika kusalimiana na kupeana mikono ni jambo ambalo baina ya waislamu wa kiume na wa kike ambao wanaweza kuoana halikubaliki. Naam. Lakini kwa wanaume haliku, uh, japo mm. kwa sasa hivi mm. ni mojawapo ya mikakati ambayo inatumika katika kujiepusha na maambukizi mm. ya coronavirus. Naam. Ningependa kabla hatujaingia mm. katika kile ambacho Mtume Muhammad صلى الله عليه alisema na pia mengine ambayo ametokea katika hadithi, mm. tuzungumzie jinsi swala hili ama jambo hili linaweza limekumba shu, mambo ambayo yanaendelea kule shuleni kwa sababu najua wewe ni uh, wewe ma, uh, ni mm. uh, mkufunzi mm. na pia na wanafunzi wengi katika Uh, sehemu ambazo unaenda kufunza mbalimbali kicu cha kwanza ni kwa kuwa uh, univesity ama vyo vikuu vyote nchini kenya kutoka jumaatatu vilifungwa Kwele. hakuna anayeruhusiwa kuingia katika vyo vikuu hmm. hata saa hizi nimekuja tu nikaegesha gari pale kwa sababu nimewambia naja ku zungumza katika televisheni enyue nah. akasema tunashukuru daktari uenda kutusaidia tusije tukafa sote nah. kwa hivo uh, kumefungwa chuo kikuu kumefungwa na ukiingia pale kunafungwa na kufuli na sanitizer ndio unaingia na ukitoka pia wanakupaka hmm. kwa hivyo hii ni jambo zuri lakini unakuta kwa kuwa limeweza kuathiri wanafunzi kwa sababu wanafunzi wote waliondolewa hawako nah. maskitiko ni kwa wanafunzi kwamba kwao ni turkana ambao kwamba kwao ni wajia mwanafunzi hmm. ambao wa kwamba kwao ni chundwa lamu kizingitini kule hmm. unakuta ameenda mbali alafu labda atarudi tena hmm. kwa hivyo kiuchumi watu wamefinyika kimasomo kumekwazika katka ea ambapo ni moja katika kama pia anasomesha hmm. lugha ya kiarabu e, tulipoona hii hali imekuwa ilivyo hmm tulianzisha masomo ya mitandao ama mm -hmm. ama distance, learning. distance learning. online teaching no. Alhamdulillah, wanafunzi wanaendelea bila wasiwasi mm -hmm. isipokuwa pia inaongeza kidogo pia kiuchumi kwa sababu ili ni kusomesha ukiwa nyumbani mm -hmm. lazima uwe na internet. No. na kuna wanafunzi wengine kuhakika wanatoka familia za masikini sasa ile kutafuta internet kibira mm -hmm. eh, madhare no. korokocho ni kazi na. lakini tuwaambia wanafunzi jikazeni kazeni na mungu atawfunguliankaznia katika nukta ambayo umetaja ya kuwa watu wana, ama wanafunzi wenu wanatumia internet mm. katia usoma uh, kuna njia tofauti ambazo wanaweza ku ama kupata kufikia masomo ambayo ambao uh, lakini ukiangalia pia uh, nadhani pia kuna changamoto katika hilo kwa sababu kama atakua mtu ama mwanafunzi hatumii wifi ama hatumii hatumi uh, data bundles kile macho nakifanya basi ni kuenda kwenyemaz sababu kuna kuchangamana kwa watu wengi sana ni kweli hiyo changamoto kwambia ni changamoto kubwa Na. kwa hakika uh, aya uh, machipukizi ya maambukizi ya korona yametufundisha mambo mengi sana hmm. kwetu kwa, kwa, sisi waislamu kwanza mwenyezi mungu wa Ta'ala kwenye quran asema ye maru min, min akhihi wa ummihi yughni yu, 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 kuna siku ya mm hii -hmm. ni ihaso ya ninavyoiangalia ni ihaso ya maasa Subhanahu wa Ta'ala asema katika kiyama Aha. ni siku ambayo mtu atakuwa anamkimbia mamakembiamama mm -hmm. <laughs> na. na babake mm -hmm. anakimbia ndugu zake si rafiki Una, m hii aya yasema mke wako naempenda mm -hmm. mke unaempenda swahibati wabani na watoto ndio wakati huu wa korona no. wakati huu kila mmoja mbioni na kuambia hata manyumbani naenda nyumba fulani juzi watoto umsalimia baba asubuhi kile wakiamka baba agota hivi baba hajai gotwa yani waendelee kugota ni bala am watoto gota, <skrisa> gota muhamad gota salim gota kasema akbar nikianza kuse, kuse, kusema maneno hapa wacha kupe mkono itakuwa watoto shule sukuli kwakuna kusalimiana sasa kitu tu ni adapting waamba wazazi watoto waeleze kwa nini tunasalimiana hivi mm -hmm. na tukimaliza tu hii hi, mambo ya korona tuwaregeshe tena kuwasomesha sasa tuweza kusalimiana mm -hmm. watakuwa wakikumbukaw kumbe kuna balaa duniani ni wakati mgumu mm -hmm. lakini tuaomba mungu akafifishe Now, uh, hilo ni kuhusiana na kupeana mkono mm -hmm. na pia kuepukana katika kukutana mm -hmm. na ni jambo ambalo ni changamoto hata kwa wale ambao walikuwa wale ambao wamekuwa wakiingia katika cyber na pia maduka biashara zote zimeadhirika Ningependa pia <coughs> tugusie sehemu moja ambayo imeadhirika na ni sehemu ambayo iliwahi kutajwa katika mojawapo ya sehemu <coughs> ambazo nimekuwa niki nikiwasilisha niki, niki, niki yani nikiwasiliana na wananchi mm. kwanza moja ilikuwa kuhusiana na vile kulitokea ile announcement mm. Ama tangazo ambalo lilitolewa na kule jamii Mm. ambalo ni kuwasema kuwa watu wanafaa pia wasitangamane sana mm. na pia na ili jambo linaathiri madrasa sijui mm. wanafunzi ama walimu wa madrasa mm. wanatoa mikakati gani ili wajiepushe mm. na maambukizi kama haya naam wajua uh, ndugu uh, ndugu yangu ingutia kiongozi yoyote uongozi Uo ni kitu muhimu sana uongozi Uo na ndio maana unakuta kwa sasa twamkongolea rais wetu uhuru kinyatta amefanya kitu ya maana sana ameonyesha uongozi ukija kuangalia mtaikag ameonyesha uongozi kama waziri na mimi kama mwenyekiti wa walimu nchini kenya wa kiislamu tulikuwa hili jambo tumelifikiria kabla hata kabla rais hajazungumza hii masala ya, hii mambo ya closure ya na nini ilikuwa tukaandika fatwa lakini tukizitoa watu wanakuwa wa, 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 wa wakali lakini rais wetu huru kenyata aliokuja tulifurahi no. ndio kakuta katika mashirika yote ya kiislamu nchini kenya ni Teachers Association, statement ya kwanza yani rais wetu uhuru uh, akenyatta no. alipomaliza tu hotuba yake baada ya masaa mawili no. tuli tena tutoe statement yetu tukaweza kutoa yetu tukiwa watu wa kwanza no. na tukaambia walimu wetu nchini kenya wote kwa sababu tuna wanachama katika 47. wanachama wald tukawaambia tafadhalini tunaomba kesho mkienda msikitini musomeshe coronavirus mm -hmm. tafuteni daktari wa karibu mumlete msikitini aeleze na vilevile tukawaambia madrasa, na. madrasa. Na. hiyo siku tuliambi hiyo kesho yake wahakikishe watoto madrasa na nawakae mbalimbali mm -hmm. lakini eh, mwito ambao kama tumeutoa kwa sasa tumeutoa kwa kuwa misikiti ifungwe na. na vile vile madrasa zifungwe sasa watasoma vipi wanafunzi wanafunzi watasoma kupitia kwa njia ya redio kuna redio kadhaa tumeziomba na zimekubali watoto wataanza kusomeshwa kutoka kesho redio za, za sasa sijui mm. kama uh, wenzetu ama idara ya utoaji wa masomo katika masomo mengine yasiyokuwa ya kislmusi ma katika mahuo lakini inshallah wakiweza hivyo watoto wanasomea kwa kupitia uh, uh, kupitiae uh, na, na, na wajua walisema walianza na, na televisheni lakini eh, tukamwambia waziri eh, ukiweka televisheni peke yake mm -hmm je mtoto mbo kwamba ni ambao wapo mashinani ana tv atafanyaje redio iko kila mahala mm -hmm. ndio wakaeka pia redioni vyema kabisa kwa sababu hata uh, redio ambazo zipo katika jengo kama hili na. kama yote ya kiingereza ya kiswahili mm. na lugha zingine tofauti tofauti mm. kama vile inavyofahamika hapa kbc kuna Uh, katika hili jengo mm. kuna t kuna mengine mengi yani uh, redio tofautitofautinajuaz uh, ndugu yangu kitu ambao unaanza kupiga wacha kuzunguka nyinyi ni serikali utashukuru <laughs> <laughs> mungu mkoko ndani ya serikali yani serikali ndio kila kitu na, nah, ulipotaja kuwa misikiti yote mlipeana muongozo kuwa misikiti ifungwe mm. na pia madrasa unajua mm. katika madrasa pia una, tuna, inasaidia kuondoa kutangamana kwingi sana. Mm. Lakini sasa ningependa tuzungumzie misikitini mm. ambapo tunazoea kuwa si kama ndugu zetu wa Kristo mm. ambao wao hukutana kanisani siku ya Jumamosi mm. ama Jumapili peke yake no. kisha basi au wanakutana saa zingine usiku katika kesha zao. Nnam. Katika msikiti tunakutana kila mara. No. Sala zote tano Ijumaa tukutana kwa wingi zaidi. No. Sasa ni mwelekezo upi wa kufanya ibada haswa hii ya ya Ijumaa? ambayo imetolewa mm. kwa waislamu jinsi ya kufanya ibada kama hiyo kii kwanza ndugu yangu inguti na mtazamaji popote ulipo ili mtu apate kuelewa kwa nini twafunga misikiti na. asioni kwa kuwa ni sisi tumeanza mambo haya Unajua uh -huh. kwanza ajuakwanza ilipofunguaalkaba ilikuwa ni tabu wengine kama sisi lisha jipanga kwenda umra uh -huh. Ikakatwa kasema sasa mungu ameamua lakini kwa mungu kama ulitiania kwenda umra na ikakatwa ni mambo sababu yeah. zako za, za umra ziko. Mm -hmm. eh, usama bin zaid anhu yeah. alikuwa ni sahaba mkubwa sana Asema kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, "Idha sami'tum muhamadaalisema idsamit mukisikia taun taun katika lugha ya kiarabu ni an maradhi yote yenye kusambaa kwaaraka mnapoaskia malipopote taun imeingia mahali popote kamahiai sasa mtumaaasema fala tadkhuluha msiingie huo no. mji hicho kijiji an mahali iko msiingie alafu akasema wa, wa antum biha na inapotokea kwenye ardhi yote na nyinyi muko ndani yake na. fala takhruju minha msitoke Ms. rawahu lbuhari wa muslim kwa watazamaji ambao kwamba labda hii rawahu bukhari wa muslim imewasumbua baada ya quran, baada ya quran ni hadithi na. na katika hadithi vitabu vinaotegemewa ni waislamu ulimwengu mzima kwa, yani sunni ni bukhari na muslim nasliukiskia Bukhari na muslim ni sahihi kwa hivyo hiyo ni mafundisho ya sallallahu alayhi wasallam. sasa fupi hiyo kusema watu wasiende sababu mtu akisikia adhan na iiefunguiwa atatotuaendaiadamambukzwauawatu Mungu mimi mi mmoja wao. na, na mwalimu wangu Muhammad bin sharif said albidh alikuwa anakuja mskitini na blanketi yaani ni mgonjwa anatetemeka na kuja na blangeti msikitini no. kuonyesha imani ilivyokuwa sasa watu wengi kwanza watu wakiwa wagonjwa hao ndio watataka kugimbia mskitini so, e eh, hey, sema mwenyezi mungu imenipata hii wachangafe ndani ya sijida maskini akija kufa kwenye sijida hapo hapo kuna tanza kumshikashika akianguka ha. hawajui nikoro na korona na na. kwa hivyo hiyo ndio tukasema fadhali misikiti ifungwe interpret mambo tofauti na. alafu uh, ndugu yangu Ingutia umesema kuwa sisi waislamu na ndugu zetu ambao waislamu tuko tofauti si talimarangapiaraakila siku, Kila siku. alafu usisahau kuna na duha mm -hmm. kuna naniindio misikiti kama mtia za als uh, tangu tushike uongozi pale msikiti mm -hmm. wetu unafunguliwa saa baada alfajiri aifungi tena na. mpaka saa tatu ya usiku na. tangu tushike uongozi sasa kwa nini ndio mtu akitoka tn aja kuja kuswali anakuja witri anakuja, anakuja uh, uh, dhuha anakuja ishiraki sasa unaona hii inaambukizwa na nini kuja mate kwanza. naambukzwa kwanza. Na. ile ile yenye kufanya i, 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 tangamana mm -hmm. na tushikane mwili mzima mm -hmm. na ktoke lote kama hakuna hizi za hizi kama mate. mate ndio zaidi uh, uh, ndio hiyohiyo mate makamasi mm -hmm. makohozi na, na unajua uh, shida ya, ya mambo yalivyo ni kwa kuwa sisi tunatawadha waislamu unaosha Niko. mkono hiyonisa sasa umeelewa kwa nini tuliza misikiti ifungwe waislamu tukienda kuomba mtazamaji huwa tunaosha mkono udhu yani tunaosha mkono huu na alafu tunatia maji no. mdomoni unasukutua unasukutu unayamwaga kwa sababu na mwenyezi mungu ukiwa na sauti mbovu ukimaliza unatia maji puani Kujimabuwa, kidogo kuosha mapua ndio unaona waislamu wengi ukiangalia duniani wanakuaga na mdomo msafi mapua masafi Sababu lazima uoshe mara nyingisdfa baada ya kusukutua yeah. anahitajika mwenye kutawadha aingize maji kwenye pua yeah. na akisha kuyaingiza kwenye pua yeah. atahitaji kuyatoa kuya hapo sasa ndio maambukizi yangepatikana maambukizi yangepatikana kwa mikono miguu kichwa na. hapo na kumwambia mtu bwana njoo msikitini hmm. lakini ukija utawadhe nyumbani, nyumbani. haitowezekana kuna baadhi ya watu hawaweki udhu hmm kuna watu matumbo yao zote ni vubu, vubu. At, atataka tu kutawadha haya kuna mtu aliniambia juzi shehe bwana nyinyi fatua zenu za kiajabu simgiacha watu wa tayamam Na. Sa, hapo ndio kuna bala ingine kuja kutayaa sasa tutataya eh, mahali pamoja sasa mm. sote msikiti ukuta mmoja hapo kuna maambukizi mengine kwa hivyo tukaona jambo lizuri ni at least kwa wiki mbili mm -hmm. misikiti ifungwe Na. hakuna ma madhara si lazima uswali swali nyumbani hata na. hii korona ni mzuri kidogo mm. kwa sababu kuna nyumba zijaswaliwa angalau sasa zasujudiwa kwa hivyo kila kitu kina madhara na faida yake katika kusisitiza kauli ambayo umeitoa umeitoaa mm. s ibayatakusala nyumbai kata r na yani, ya mbao yani kila sehemu mm. ni masa, ni masajid Ama mm. sehemu inakubalika kuswali mm. na pia binadamu yote katika ardhi yoyote unafaa kuswali mm. isipokuwa sehemu zilizofaa kama vile msalani Ndam. kwa hivyo nyumbani pia watu wanaweza kuswali Eo

Ja, ametuambia tusidhuriane wala tusidhuru watu Na. wala tulqu biaidikum ila tahluka musijirushe kwa mikono yenu wenyewe katika maangamivu kufungua misikiti kwa hakika itakuwa ni kurushatu kwa maangamivu alafu ile mambo umesema kuwa Mwenyezi Mungu amejalia kila mahali ni Isi. msikiti Na

hii nikiarabuyangu ya kusujudia yani ya ndio na. waarabu nao wakasema muswala mm. pa kuswali kwa hivyo zote mbili zatumikana ningependa kwanza tuzungumzie hili jambo la watu kuswali nyumbani na. adhana bado kuna adhiniwa sio mm. sasa wakati kuna adhiniwa mm. kuna hii kauli katika adhana mm. ambayo inasema mm haya alaswala mm. yani joni katika swala mm. ningependa wazo hili tulishikilie mpaka wakati tutakaporejea kidogo kwa mm. sababu sasa hivi ningependa twende katika kitengo cha kupokea maoni ya wananchi pale nje ambacho ni kitengo kilichoandaliwa na yasin muhammed na nazlin bint iman kuhusiana na coronavirus husende mbali <tune> asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu jina langu ni yasin mohamed nami nazlin biniman mtazamaji virusi vya korona imepata wakenya kwa mshtuko sana andamana nasi ili ujue wakazi wa nairobi wanayapya kusema kuhusiana na hili janga la korona ambapo pia tutakuwa tunauliza maswali mbalimbali tumezunga nairobi hii tukiuliza watu wanajikinga vipi kuna corona? korona kitu ya kwanza wacha niseme kujikinga kwetu ni ya kwamba au mimi e, inakuwa ngumu kwa kweli sababu sisi wananji tunawasiliana sisi ni watu wa biashara tuko hapa na pale e, siwezi sema ya kwamba ninajikinga sana kwa kweli sababu nina interact na watu ambao sijui wako haji mgonjwa wa korona ni mgonjwa mgeni kabisa kwa hivyo lazima tutapata masharti ambayo yametolewa na serikali kujikinga ni kunawa mikono kila wakati na kukaa katika sehemu ambazo watu hakuna msongamano wa watu sote ni kujiweka mbele ya maulana ama mbele za mungu tu hatuna la kusema ama la kufanya zaidi isipokuwa serikali yetu tukufu iweke mikakati jinsi ambavyo inaweza kuilinda nchi yetu ama wananchi wa kenya namna hiyo <laughs> mimi na mambo ya kulingana vile nimesikia nimeona ni hatari mimi najikinga jisi vile wamesema in na group nafaa kuwa kwa group na kujitenge na watu sana tusukue pamoja jambo lingine uoshe mikono baada ya masaa mawili naoshe mikono yako kusudi hii ugonjwa siweze kushika nataka kujiepusha from vitu chafu and to avoid kunini kuka, kubi overcrowded kwa watu kwa overcrowded. Hmm. kabisa nazingatia usafi kunawa mikono kila kitu ukitoka nje pia unanawa mikono na usisalamie watu ovyovyo kwa njia nao mikono kila wakati nikienda nyumbani nikingia inwe anyway. mali hoteli ama malingine mpaka ninao mikono na nyumbani nimwekapaka ya, ku, ya kunawa na kujikinga lakini ile kitu naogopa ni kitu moja mm -hmm ni sahi Nairobi hapa sijuinan anaezakua nayo na ni sijuininan anaeza kuanza nayo na nikuna familia nyumbani sio siona sindw oaininaogopa nikishika ntajuae watoto watotoya Kitu ya kwanza ndio na pengine hatuta kwa afya ya wananchi wetu na hata sisi wenyewe tunakubaliana nayo lakini serikali inahakikisha ya kwamba wananchi wakati imefunga biashara mingi sana biashara kenya imeharibika mimi kama mwanabiashara nasema biashara zimeharibika tutaenda wapi sababu kama unasomesha watoto kuna nyumba nini nini itakuwa namna gani eh nafikiri serikali kwa kuunga mkono ili ugonjwa katika watu wetu tunaunga mkono lakini iangalia wananchi wake after this tunaenda wapi because tunaweza kuharibu uchumi eh, kwa vitu ambazo tungefanya nii na kama serikali inge wakati ilijua ya kwamba ya china because kenya na china sisi ni watu ambao tunafanya biashara nao vizuri sana wakati walijua ya kwamba ugonjwa imeingia china na watu wetu wanaenda pale serikali ingeweka mikakati wakati huo na saa ambayo serikali inatuwekea leo atungekuwa nayo saa hizi ukiangalia biashara zote zimeanguka mahoteli imefungwa wataria kuji kenya saa hizi zimefungwa vitu mingi zimeendelea kufungwa ambapo ni mwananchi wa kawaida ambaye ataendelea kuteseka ndio brand winner nikikaa kwa nyumba watakula nini so unless serikali imetombia mamomusudi lakini tunaomba serikali yenyewe ituangalia na sisi sisituko nyumbani Atukuna kitu hakuna pesa at least itupeka itu kitu nyumbani nyumbani tupatange kitu kukula waiwakonyumbani tupatage ktykukuuaymbani tukae nyumbani bila kutoka lakini mkenya kukaa nyumbani ni hakuna hakuna kitu akuna kitu kwa mfuko so tuko na shinda Yeah. Uh, serikali imechukua mikakati thabiti na safi ya kulinda wananchi wake kila popote unapokwenda wanakuambia nawe mikono zingatia usafi dumisha usafi wanafanya vizuri wanatulinda japo kuwa wamesema tukaye majumbani huku majumbani tutakula nini ama tutaishi vipi na nikisema ya kwamba ninajikinga na sijui ni nani yako nayo au ule ana hiyo nitakuwa nikisema uongo because ninaona ya kwamba tunaambia kuna watu ambao wamepatikana na hiyo gonjwa na hata e, watu ambao walikuwa na interact nao hawatajua ni nani lakini ningesema kama ingekuwa mzuri kama wizara ya serikali ya afya kama ingekuwa inaleta picha ya watu ambao wameweza kupatikana na hizi virusi za korona iweze kuwekwa ndio kila mtu aweze kujua ya kwamba aliweza kushirikiana na huyo mtu ili aweze kwenda testing hiyo itakuwa inatusaidia sisi wananchi sababu utaweza kujua e, mtu ambayo nilikuwa naye kumbe ndiohu na mimi nitaweza kujipeleka katika kituo cha afya niweze kutestiwa lakini kama tunaambia kuna watu wameshikwa na ujui ni nani inakuwa ngumu hata sisi kujikinga na na nani nani na hisi ni sawasawa yake ni jambo geni sina budi lazima nifuate hivyo mikakati ambayo serikali serikali inafanya kama mwanadamu sababu wanajaribu kujikinga tu au zile vitu wanafikiria lakini hiyo sio kufaiti hiyo ugonjwa au sio kupigana na hiyo ugonjwa because kama hizo pesa tunazishika unaenda unashika mahari mtu tuseme alikuwa nayo e, mtu anapumua utazuia mtu kwa basi kukosa kukoa na kuna vitu zingine ambazo hautaweza kuepuka ukiingia katika tuseme mtu ameshika kidude au ameguza kitu fulani itakuwa ni shida kwa hivyo itakuwa ngumu serikali wakati inasema ya kwamba tunawe mikono saa hizi nitanawa na nikisha nawa saa hizi eh, nikienda pale nisalimie mtu mwingine itakuwa namna gani hiyo ni ngumu lakini kwa vile wanafanya tuta, sisi kama wananchi ambao tunao ti sheria na tunajizuia afya zetu tutaoga na tuhakikisha yakwamba itushike lakini kwa neema ya Mwenyezi mungu, si Mwenyezi Mungu Mungu sio ndiye ataweza kutusaidia hapa ndiye atasaidia sisi wa Kenya na ningeomba wa Kenya vile rais amesema kuomba Jumamosi wa Kenya tuweke madhumuni yetu na yetu kwa Mwenyezi Mungu sababu ndiye anaweza kutuhurumia wamwenyezimusnaeatuhumamtazamai pia pale nyumbani kumbuka unaweza unawezawasiliana nasi kupitia mtandao Facebook Instagram na Twitter itta 254 Naam, hatuna la ziada ila kuaga tukutane wiki ijayo assalamu barakatuh. Shukran sana nazlin bintiman na yasin mohamed kwa kutupatia maoni ambayo wananchi nayo kule jijini nairobi na pia kama hatu, kabla hatujaendelea pia ningependa nikuulize swali moja ambalo limetokana na maoni ambayo amewatoa wananchi kule ingia katika ukurasa wetu wa facebook kujibu swali hili je wakati umeingia sehemu ambayo umetumia sanitizer ama hizi chembechembe za kujisafisha mikono kisha ukawa wataka kununua kitu ukatoa pesa zako ama ukatoa simu ambao umezoea kutumia kwa sababu tumafahamu kuwa serikali imekataza ama imehimiza sana wanadamu ama wananchi kutumia cashless transactions yani waweza kutumia njia tofauti tofauti za kupitisha pesa kutoka kwa sehemu moja hadi nyingine na uh, kama vile simu bila kutumia coins ama notes kupeana katika sehemu ambao unanunua mimi ningependa kukuuliza wakati umeshasafisha mikono yako kutumia sanitizer alafu wataka kutumia simu je umejikinga ama hujajikinga ingia katika ukurasa wetu wa facebook kisha utoe majibu yako Inshallah, nitayasoma wakati tutapata muda kuyasoma alafu pia katika hamasisho hili ningependa kukuarifu kuhusiana na coronavirus, yani machimbuko yake na pia jinsi mtu anaweza kuipata na pia jinsi mtu anavyoweza kujikinga na maambukizi na mojawapo ya mambo kama haya ni kama vile coronavirus ni familia ya virusi ambavyo vinaweza kusababisha magonjwa kwa wanyama na pia saba kati ya virusi kama hivi ni vipya na pia vimefika katika kuambukiza binadamu kama tunavyofahamu mpaka sasa hivi lakini zote zinaweza kutoa ishara kama vile za homa na pia <coughs> the new virus ambayo inaweza kumwathiri binadamu inafahamika kama vile COVID 19 na ishara za kuwa una maambukizi kama yale ni kama vile kuwa na fiva kuwa pia na uchungu katika misuli yako kuwa na kuumwa na kichwa na kukohoa na jinsi ambavyo unaweza kupata contamination ya, kitu kam, ya, ya virus ya coronavirus ni kama vile uh, kukuwa na kutangamana kwa binadamu na pia kuna transmission ama inapitishwa kwa kupitia hewa kama vile unapokohoa makoozi yako na pia ukiwa na homa pia ukiwa mwenye kushemua unaweza kumwambukiza mwenzako na pia ukigusa kitu ambacho kimepata kuathirika na viini vya coronavirus njia ya kujikinga kwanza ni kama vile tulivyotaja hapo awali kama vile kutumia sanitizer na kutumia vifaa ama chembe chambechamba ambazo zinaweza kusafisha mikono yako na pia utumie face mask ambazo nahisi watu wengi sana wamekuwa wakipuuza lakini inshallah itakuwa vyema wakitumia na pia ujiepushe na kutangamana na wanyama ili ujikinge na maambukizi ya coronavirus basi ndio mojawapo ya mambo ambayo ningependa ufahamu leo hii na pia na pia jambo lingine ambalo pia itakuwa vyema ukifahamu ni kuwa ugonjwa wa coronavirus ama covid 19 sio airborne ama haipitishwi kwa kupitia hewa japo inapitia uh, mambo kama inapitia kwa kugusana kushika ama mate ama pia uh, kuamiliana na wanyama kikohozi na pia unapochemua mb... ndio njia ambazo unaweza kuathirika na kupata maambukizi ya coronavirus hivi basi ningependa turejelee swali ambalo nilikuwa nimemuuliza shekh hapo awali nakumbuka mgeni wetu ni dktr shekh hasan Sheikh. shekh sasa ningependa turejelee swali ambalo tulikuwa tumelitaja hapo awali kabla hatujaingia katika kusikiza maoni ya wananchi nilikuwa nakutajia kuwa nimeona katika mojawapo ya grupu ambazo zipo kwenye whatsapp mm. ambapo wananchi wanapata kutanabihishana na kutahadhirishana kuhusiana na maambukizi ya ugonjwa ya korona no. ametaja mtu eti adhana imewezwa kubadilishwa mm. ikawa wakati wakati yule muadhin mm. anapofikia katika ile kauli ya haya ala sala mm. ama kauli ambayo inatumika kuwambia watu fanyeni hima mje mswali hiyo mm. kauli ikabadilishwa ikawa a, swalini nyumbani je no. yeah. hiyo mm. inakubalika kubadilisha adhana kwa njia kama hiyo ama mm. ikubaliki uh, wajua ndugu yangu na watazamaji uzuri wa dini ya uislamu ni kwa kuwa una solution ya kila kitu na, na mwenyezi mwenyezimungu subhanau wataala alituambia mafaratna filkitabi minshei hatukuwacha chochote isipokuwa kiundani ya quran na. kwa hivyo masala ya kuwadhini adhani yajabadilika ni ile ileile uh, wanasema ulamaa kwa kuwa wakati wa mtume muhamad all wasalam kuliepia kutokea machafuko kama haya maambukizi mm -hmm. kama haya si coronavirus ndio mtu asijakwambia wakati wa mtume kuna coronavirus la, <laughs> la. yani maambukizi kama haya na yalipokuwa yako adhan inapoadhimishwa mm -hmm. walikuwa wanaambiwa msije msikitini wajua adhan kwa wale ambao kama hawaelewi adhan wajua watu wengi sema mimi nasikia kwa Uislamu wakisema wa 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 si wa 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 wengine wanasema nini wa wa sama, nini, wawa, na nyote mohimba sawa no. ni Allahu akbar Allahu akbar Mungu ni mkubwa Mungu ni mkubwa mara mbiliasshhadu yeah. anla ilaha allah llah shahudia kwa moyo wangu na nasema kwa ulimi wangu anna muhamadala ilahailalla mola panamola pasiakuabudiwa kwa haki ila mwenyezimungu mmoja yeah. mara mbili ashhadu ana muhammadan yes. rasulullah, rasulullah naamini na, kwa moyo wangu nasema kwa mdomo wangu hmm. hakuna anaepasa kwamuja kwa akila enynaepasaynmtummadsa hmm. uh, yani, ni mtume, mtume. mtume wa mwisho wajua leo nimekuwa na furaha sana kukuona ulivovaa hicho kishali ndio maana unachanganya ssaslalani mashehe sleo mekuwashehmashalla sasa, <laughs> e, kisha, sasa, leo, na. Sa, na, sasa unaona uh, haya alaswala yamaanisha njoo katika, katika. swala kiarabu hicho sasa mara mbili al alfala njoo katika uongofu na. alafu namaliza allahubalakbar lailahaillallah allahu akbar. Na. La sasa ulamaa wasema wakati wa mtume muhammad saw salama hiyo Sala. ala alaswala iliwahi kusemwa sallu fi buyutikum na. lakini ulamaa wengi ulimwenguni wamependelea umalize adhan huyumalize uma, uma, mpaka mwisho na hiyo ndio statement kwamba sisi tumepatia walimu wetu nchini yetu kenya zaidi ya memba mia4n wetu Association tumeambia tuchukue hii ambayo unamaliza kuna mali zako mwisho alafu katusha malizi ndio sema swallu fi buyutikum swallu fi buyutikum maana yake swalini ni nyumbani, nyumbani. swalini nyumbani yeah. hata tumewaambia inapofika ni katika mahali kama Mombasa uh, Embu mitaani ambapo kwamba watu wengi wanajua Kiswahili yeah. waambie tu okay. hakuna uh, haja kusema haya atusallu fi buyutikum lufi, watu wanashangaa ni nini hii yeah. waambie baada hiyo iseme yeah. hiyo alafu ambie tu swalini nyumbani swalini nyumbani watakuwa shaelewa ah yeah. kunani sasa ndio ataelezewa maana yake lakini la muhimu ni kwau kwa katika hutba za leo ambazo tumetoa katika televisheni maredio ni maana kwa kuwa watu wasema kwa hivyo nafkiri mmefanya kazi mzuri kbc sababu sasa mtu akisikia hiyo bt hata sema adhani imebadilika hata mimi niliitwa eh, juzi ni mke ni wangu mbio hebu njoo kuna nini adhani. hii adhani n iamasiama ni majumbani ni <laughs> majumbania kwa wale ambao niko nyumbani na hamfahamu adhana ni nini haswa adhan ni mwito wa kuswali <coughs> na ni sauti ambayo hupata kusikika mara tano kwa siku ama kuanzia mida ya saa kumi na moja asubuhi na mwishowe husikika saa mbili usiku kama ilivyo kawaida na jinsi alivyofafanua shekh ni kuwa baada ya mwito huu wa kuswali ama mwito wa kwenda msikitini kuswali wana waadhini ama muadhin katika msikiti anapaswa kumhimiza yule ambayo yuko nyumbani na kusikia adhana ama mwito kuswali awe ni mwenye kusu, kuswali nyumbani kwa kutumia kauli sallu bu, fi buyutikum ama swalini nyumbani mm. shukrani sana katika kutufahamisha kuhusiana na Tukirejelea katika maoni ambayo tumeyasikia kutoka kwa wananchi mm. na coronavirus ametaja kauli moja bwana mmoja katika wale Akasema ametaakauli kweli mimi najikinga sana mm. nazingatia usafi na najiepusha na, na kusalimiana na watu na, na pia akifika nyumbani amesema kuwa akifika nyumbani anajiepusha na watoto wake kama mm. ulivyosema pia na. watu wameegemea wame upande na. wa kugota hata wampata mzee mara ya kwanza <laughs> iaktkamaichona <jonasika maecho, hani. laughs> <Kuna waze wakali. laughs> okay, sasa maskini sasamaskini <laughs> new ashingupandungemgotmbwemhuni weeu <gibuza> <gibuza> sasa anasema kuwa licha ya kuwa yeye amejikinga sana mm. na maambukizi mm. ama mambo ambayo anaweza kumpelekea katika kupata maambukizi ya mm. coronavirus mm. wakati amejikinga mm. atajuaje kuwa yule ambaye anakutana naye katika sehemu yake ya biashara amejikinga <gibuza> uh, jambo la kwanza ambiwa ni mtume muhamad sawsalam kullukum rain wa kulukum masulun an rayati nyote mm -hmm. ni wachungaji na nyote mm -hmm. mtaulizwa kwa mnachokichunga mm -hmm. lakini quran yatuambia mtume mm -hmm. muhammad wasallam alipoamrishwa kuenda kufanya dawa mm -hmm. aliambiwa waandhira ashirataka laqrabin mm -hmm. wahofishe watu wako wa karibu kwanza mm -hmm na sisi kila mmoja anayetizama televisheni saa hizi chukua hii fursa kuwaita wanao waje kando yako muatizame pamoja ili upate haya masomo kwa sababu si tunakusaidia kusomesha wanao lakini pia baadaye wewe kama mzazi uwaelezee watoto yale tumewazungumza hapa la kwanza la, la pili wewe ukienda katika sehemu yote ya biashara kama kwenda kwa mpesa ama kwenda kununua kitu angalia je yule yuko pale ameweka sanitizer hivyo uh -huh. ndio utajua kwanza kama amejikinga ama kwa hakika kama islii nimetembea islii uh, jana nimefurahi sana uh -huh. islii yote utadhani uko sijui nchi gani <laughs> kila niliona 80% uh -huh. ya dada zetu walikuwa nikab uh -huh na wote wamevaa zile lv nasema hawa ndio wamejua kujikinga na koronavirus lakini saa nikawasomesha nikawambia hata kama ni hivyo basi ukisalimiana nukisalimiana nye nyewe kwa wanawake kwa hiyo, hizo gloves wakati unaenda nyumbani na. hakikisha unazitoa kiustadi mm -hmm. unazisanitize, hizo hizo gloves pia na. alafu unasanitize mikono ambao kama nayo mm -hmm. na unazivaa kesho zikiwa sanitized pia na. kwa hivyo hiyo ni moja njia ya kujikinga kwa hivyo ukienda mahali kama saa ndugu yangu uh, aingutia nimeona pia matatu town mm -hmm. wameanza wana, na ni na furahi sana watua matatu asante sana wajua watu wakifanya kizuri waambie umefanya uzuri watu yeah. matatu karibu yote <coughs> tumefurahi yeah. sana wana sanitize wa ingia kwenye matatu yeah. shida ni zile za katikatikatikatikuna kazisasa yeah. kwa hivyo hiyo ni mzurikhokiona matatu ina sanitizer hiyo, sanitize, hiyo ndio matatu ya kuingia mm -hmm. ukiona mahali kwpesa kuna unaapewa pesa hiyo mm -hmm. ndio mahali pazuri ukiona hana

Naam. Kwa hivyo ni muhimu kila mmoja aztautembe mm. mfukoni na hizi itakuwa vyema watu wakitembea nayo mfukoni kwa sababu mm. ukiangalia sehemu kama hii mm. tunayo sanitizer kama mbili kule kwenye lango huko sio mm. alafu pia kuna mbili katika lango hili la kuingia ndani mm. ya stesheni na pia ukitembea katika ofisi zetu pia mm. kunazo sanitizer Naam. na pia yani wamefanya vyema kabisa kuwa kumepungua sana uh, mambo ya watu kuamiliana kabisa kabisa ama kuingia watu wengi sana katika ofisi zetu no. lakini katika kurejelea mambo ya mm. yn yani, ukitembea katika maduka ya pale katika utata utapata hazipo mm. ukitembea katika sehemu zote tu sokoni hamna sanitizer mm. sasa ningependa kutoa wazo hili kwa wale ambao mnaendesha biashara kama hizi tafadhali jaribu kuwa na katika duka lako ili inshaallah uwe mwenye kuepuka maambukizi ya coronavirus na pia wasiweze kuambukizana wa, uh, wale ambao wanakuja kununua bidhaa katika katika duka lako Na pia Zalo, usiambukizwe. Na pia usiambukizwe. napia usiambukizwe na pia katika kauli kama hili ni kuwa serikali pia itakuwa inatoa sanitizer bure ili asiwe mtu na excuse ya kusema kuwa eti hajapata sanitizer na ndio maana labda akapelekea uh, kupata maambukizi ama kuambukiza mwenzake na pia hii ni kongole kwa bwana cs mutahikagwe ambaye amepata kufikisha jumbe kama hizi na pia wafanyabiashara wame ambiwa wasiwe wenye kuongeza bei za bidhaa zao mm. ni jambo ambalo lipo katika uislamu lakini shekh ningependa ulizungumzia eh, kwa hakika mtume wetu muhammad alitufundisha akatwambia man ghashana falaisa minna ha. mwenye kutugrushi sisi si katika sisi mm -hmm. kurushi ni kuchanganya bidhaa sababu tayari, tayari bidhaa hizi ishza kuchanganywa uh, ukiangalia bidhaa zinazotoka china sasa hakuna counterfeits zimekuwa nyingi sana uh, kwa hivyo kitu ambacho kama tunaomba watu tusiongeze bei ya vitu hasa Nami. bei ya chakula Nami bei ya chakula no. tunaomba sana wale wenye kufanya biashara msiongeze bei ya, ya ugali mm -hmm. mi napenda ugali sana na gali bei ya mchele mchelehindi hizi bidhaa kwa sababu uh, kama nakumbuka vyema kabisa mm. katika mojawapo ya kauli ambazo zilikuwa zinasambazwa mm -hmm. kupitia vyombo vya habari ni kuwa uh, wachuuzi hawapaswi kuongeza bei za bidhaa na hawakutaja iwe chakula ama bidhaa zainagani mm. lakini bidhaa zote zaidi ni bidhaa zote lakini zaidi na. zile basic needs na pia waziri amesema kuwa mm. wakiongeza mm kuna onyo kuwa wale ambao wanaongeza mm. watapata penalties na. ambazo zinaweza pia kufikia katika kugusa bia, uh, leseni za biashara zao na, na, ni, na pia on, onyo hili ni jambo ambalo wanahisi kwa vyema kwa sababu yani watu wakizingatia mm. sha mda wametupa kisogo na. lakini kuna mengi sana ambayo bado itabidi tuendelee kuzungumzia inshaallah hmm. kwa hivyo mtazamaji pale nyumbani usikose usi, usi kutazama nashid na pia endelea kutazama uh, stesheni ya Y254 kwa sababu baada ya kila saa kuna mtazanga, mtangazaji wa Y254 ambaye atakuwa anakuja kukutana bihisha kuhusiana na matokeo ya coronavirus jinsi yanavyochipuka basi kumbuka kukutana nasi inshallah wiki ijayo lakini singependa kukuacha bila kukumbusha kuwa usisambaze jumbe ambazo sio si za kweli kwa sababu ukifanya vile itakuwa ni offense. kesho kutakuwa na maombi ya, kima, ya kitaifa ambayo itafanyika kuanzia mida ya saa 6 na itakuwa inaonyeshwa katika y 254 inshallah kwa hivyo nakuaga mpaka wiki ijayo assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatu